miezi minne sasa makanisa yamejiunga na maeneo mengine ya ibada yaliyoruhusiwa kurejelea shughuli nchini. Hata hivyo makanisa mengi haswa yaliyo katika mji wa Nairobi hayakufungua milango yake. Viongozi wakisema sheria zilizowekwa kudhibiti kuenea kwa COVID-19 kwenye maabadi ni mlima. Mwanahabari wetu Emmanuel To ana tathmini ya taarifa hiyo hapa nchini. Baada ya kusalia mahame kwa miezi minne sasa, maeneo ya ibada yalirejea kwa kishindo. Pita zetu zikituelekeza katika eneo la pipeline jijini Nairobi, hapa shughuli zinaendelea kwa mtiririko mahsusi uliowekwa. Sanitize kila wakati. Uangalifu wa kiasi cha haja nje na ndani. We have over 8,000 members. Ni changamoto, ni kazi ngumu, lakini tutakuwa tuna wale ambao watu wa eneo hili wanafanya kazi na shift. Na hatimaye mifuko ya wachungaji iliyoraruka ikashibishwa tena kwa sadaka. Huku wanaositasita kuhusu kurejelea huduma wakinasibiwa. Nafasi ambayo serikali imefungua, tunaomba kwamba watu wajimudu waweze kuingia kwa nyumba ya Mungu na vile vile wafanye ibada katikati ya wiki. Katika kaunti ya Kisumu, shughuli zilirejea kwa miondoko aina yake. Vumbi kitifuliwa, maombi yakitumwa kwa pamoja. Hali kadhalika kaunti ya Nakuru haikusazwa, sifa zikishamiri. Wachungaji pamoja na kondoo wakijumuika baada ya muda mrefu. So we have been able to have a very very successive day, and also we are having services from Monday, Tuesday, Wednesday, every day 1 hour service in the evening. Hali ilikuwa hiyo hiyo katika kaunti za Mombasa, mjini na vitongojini, Wasingishu na kwingineko nchini, taswira ikiwa idadi ya chini ya waumini, wimbo ukiwa ule ule, tahadhari. Lakini ingawa uhuru huu upo, kulikuwa na walakini. Majumba mengi ya kuabudu katikati mwa mji wa Nairobi yakisalia na kufuli. 100 people are very few people for us to open, but we are anticipating to open. Mengine kama All Saints Cathedral yenye maelfu ya wafuasi yakiendelea na hali ya utandawazi, kisa na maana sheria zilizowekwa ni gali mno. Na mtazamaji, familia moja mtaani Kibra